Ati ni gute ushobora kwita baba yawe? Urazi gisigura baba yawe? Sanye ni iki cyo twemeza kuri baba yawe? Ni mure ku mwana wanje agaragaza icyatumye avyita. Kibondo ntera iteka niyo ndi nishira. Wanna get the kitty, cook it, better get it. Get a frost on my kitty, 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 come on.
Tuendelee na michano. Kuna masimba dume hapa. Kuna masimba dike. Kuna mapasport. Sikiliza navyotaka mi kukufia kata. Tena peace punguza iso widada. Izo sali za kudangada. Nisa madada. Ume nipana kichwani. Leo huna baati. Nazima na kichwani. Tuendelee na michano. Tuendelea michano, niendelea ama nisiendele, niendelea ama niendelea michano. Wana nitakiri kukipenda baba yao, sina froza makiri, kiri, kiri. Sikiliza na vyotaka mi kukufia kata. Tena peace punguza izo widada. Izo sali za kudangada ni za madada. Umenipana kichwani, leo huna bahati. Lazima takupa dada. Sulisema unataka batu wakabiti tuchane na mshete demu wako ili patae mwachani. Unajiseksisha etu na macho mazuri. Takuja kupakato waoni siwatu wazuri. Sikizi na zama ndichi eti zile pivu zile pivu zizi taki. Mimi nataka piku masola kupa uchi. Huo mpumuzi kamstuwe demu wako mana anapenda viji. Mara simba dume. Mara simba dume. Kukudike wambieni wasubiri asubuhi waka wike. Una haraka haraka wewe. Padike, mko tayari? Kama uko tayari pende. Pende hivi sitaona bado. Sita dike. Weka mbo. Sikiliza na vyo chaka mi kukufia kata. Tena please punguza izo widada. Izo sali za kudamba mama nisa madada. Umeni panda kichani, leo una bahati. Lazima takupra dada. Sulisemu unataka bato wakabidi butane. Na mseta demu wako ili padaye mwachane. Unajisia sisa ya tunawasamasu. Kakuja kupakata waoni soto so. Kese na zama kichi. Ati zile bimu zile bimu zizi taki. Kese na zama kichi. Kese masola kukaa uchi. Huo nubuhuzi kamistu wa demu wako. Zambi wewe. Ukishisha ni zambi. Ukishisha ni zambi wewe. Mimi nawashukuru sana.